rice and other commodities and yellow maize as well. Mgombea wa urais kupitia muungano wa NASA Raila Odinga amejitetea dhidi ya shutuma za kutoa matamshi ya uchochezi alipohutubia mkutano wa siasa kaunti ya Kajiado hivi majuzi. Amewapuzilia mbali wanasiasa wa Jubilee wanaoshinikiza kuchunguzwa na kushtakiwa kwake, akisema aliyoyasema Kajiado ulikuwa tu ushauri kwa wenyeji kukoma kujauza mashamba kiholela na wala sio kuwachochea dhidi ya makabila mengine. Shadrack Miti ana maelezo kamili. Nauza mashamba kwa babu sio kupenda kwako. Unaweza kwa sababu ya ufukara. Masivyo. Wao ndio wanakuja kuingia, kuvamia. Mpaka sasa wanakuja kama sasa hakuna mashamba. Sababu ya ufukara. Hiyo tunataka kubadilisha. Matamshi hayo aliyoyatoa Raila Odinga alipokuwa kwenye kampeni huko Kajiado ndio yamemtia mashakani. Wanajubilee wameanzisha ngoma ya kuchunguzwa na kushtakiwa kwake kwa madai ya kutoa cheche za uchochezi. Lakini akizungumza na wanahabari hapa Nairobi, mgombea huyo rais wa muungano wa NASA ameupuzilia mbali wanajubilee kwa kuwataja kwa watu walioishiwa na ajenda na sera za kunadi, hivyo kuanzisha propaganda na porojo dhidi yake. Juzi Bwana Uhuru Kenyatta akipeana hati ya kumiliki ardhi huko Kiambu, aliwashauri watu wasiuze mashamba. Umepewa title deed, tafadhali usiuze shamba yako. Uhifadhi. Sasa itakuwa kwa upande mwingine ni mzuri, na ikiwaambia Masai ni itakuwa ni sasa ni mbaya. Shutuma dhidi ya Raila zimekuwa zikiongozwa na vigogo wa Jubilee, wakiwemo Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto, kwa kumtaja Raila kuwa kiongozi mwenye malengo ya kuvuruga udhabiti wa nchi. Tuliwaambia wawache siasa ya ukabila na wawache siasa ya mgawanyiko na wawache siasa ya chuki. Why is it wrong for Raila Amolo Odinga to advise Kenyans not to sell their property, but it's okay for Uhuru Kenyatta to go to Kiambu and tell residents there not to sell their land? Lakini Raila ameyataja hayo yote kuwa kelele tu ambazo ziwezi kumzuia chura kuyanywa maji. Mawimbi yamekuwa makali zaidi kwao. Wanatafuta udhuru wa Kiswahili, yani excuses. Hakuna chochote ambayo sisi tulisema Kajiado ambayo inaweza kusema ingekuwa ni